Habari za wakati huu. Nikisema badili tabia, unaitikia sepesha rushwa. Badili tabia. Sepesha rushwa. Badili tabia. Sepesha rushwa. Kataa rushwa. Basi kwa majina na kwenda kubega Dominic, ni katibu wa mabalozi kutoka sepesha rushwa, taasisi isiyo ya serikali yenye jina Anti-Corruption Voices Foundation. Tumefika hapa tuko wengi. Nitambue uwepo wa makamu mwenyekiti, yupo pale. Ni mwanamuziki Rich Homie, makazi South Africa, amefika leo. Tanzania mwenzetu kijana kabisa. Tunaye mwazimu wa mabalozi Glory Moshi, yupo hapo. Ninao wenzangu waliofika wote wamekaa upande huu, wasimame na wapige mkono. Basi baada ya utambulisho huo, Anti-Corruption Voices Foundation ni akina nani, wanafanya nini na kwa nini wako hapa? Sisi kama nilivyosema, ni taasisi ya kiraia. Tumeamua kuvalia njuga ya swala la rushwa nchini Tanzania. Tunapaza sauti kwa hiari kwa ajili ya kunusuru nchi yetu kwenye vita hii kubwa. Kwa hiyo ofisi zetu zipo hapa jijini Dar es Salaam, nyuma kabisa kwa Gwajima, maeneo ya Ubungo pale, na Dodoma tunapatikana mtaa wa Makole. Wale mnaofika Dodoma, mtaa wa Makole ndipo tunapopatikana. Kwa hiyo tunafanya hizi event kwa kushiriki tunapozisikia, na pengine tuna request au wana cracks na request. Mkiwa na haja ya kushiriki pamoja nasi, msisite kutukaribisha. Tunakuja kama mnavyoona, wenzetu wako nyuma wanazidi kuja. Tunapatikana katika kurasa za mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, kwa majina yote Anti-Corruption Voices Foundation. Ndugu zangu, swala la rushwa ni kubwa sana. Niwapongeze wanavyuo mliohudhuria leo hapa kuadhimisha miaka 15 ya kuanzishwa kwa CRACS za rushwa vyuoni nchini Tanzania. Mimi kwa niaba ya Anti-Corruption Voices Foundation ningependa kuanzisha kwa kuchangia, nitoe mada ya changamoto. Tunafurahi rushwa kuiona kama kwa kumtizama mtu wale, yani watu wa juu, high officials aliyoko ofisini, hasa kwenye huduma za serikali na kisiasa. Lakini leo tunajadili hapa kwa sababu ya masuala ya vioni. Huku vioni kuna rushwa za ngono zimetawala sana. Ningeomba ni mwagi ajenda mezani inayouliza, je, miaka 15 ya maadhimisho ya kuanzishwa kwa CRACS za kupinga rushwa vioni imesaidia kupambana na ngono, rushwa za ngono vioni? Asante. Thank you.